The high enrollment and lack of adequate safe physical facilities coupled with non-compliance with to other standards like qualified teaching staff, sanitation facilities and size standard, the available registration certificate null and void. Ni matamshi yake Waziri wa Elimu Prof George Magoha akitoa amri ya kufuatia vifo vya wanafunzi wanane katika shule hiyo ya Precious mtaani Dagoretti. The school that collapsed was registered for 340 pupils from ECD to standard 8. On the day of the incident, the school had an enrollment of 900, which is almost three times the number, which included 150 children under the daycare program. Ripoti kuhusu uchunguzi wa tukio hilo sasa ikikabidhiwa idara ya DCI kwa hatua zaidi. Kufuatia kufungwa kwa shule hiyo, wanafunzi 180 watelekezwa katika shule ya msingi ya Gong Forest. Vile vile wanafunzi 180 watelekezwa katika shule ya msingi ya Jamhuri. Nao wanafunzi 130 watelekezwa katika shule ya msingi ya Diruta Satellite. Vile vile Magoha ametoa tahadhari kwa mashirika yasiyo ya serikali yanayohusishwa na shule hizo. Aidha, Wizara ya Elimu itaendelea kuwapa wanafunzi walioathirika ushauri na saha kutokana na janga hilo la kuatua moyo. Hatua hii ya kuipokonya shule hiyo leseni ni mojawapo wa hatua ya Wizara ya Elimu, huku Waziri wa Elimu akiapa ya kwamba wataendelea na operesheni hii kote nchini kuhakikisha usalama wa wanafunzi umeimarishwa. Kimani Githuku, K24, saa 1.